mwaka mmoja uliopita tumepanga mambo mengi kwa sababu ilikuwa inatupasa tufanye hivyo. I want to thank the people of Kenya, the people of Nyandarua, for giving us time to plan properly for our country so that we don't make mistakes that we made before. Tusifanye makosa ambayo yalifanyika pale mbeleni. Na nawashukuru sana, sasa nataka niwaambie ya kwamba mwaka huu wa 2024 ni ile mwaka. Hii 2024 ni ile mwaka. Na mimi nataka tena niwashukuru kwamba katika kupanga haya mambo yote tumeelekeza mawazo yetu na mipango yetu sio kwa mambo ya leo na kesho, ni mambo ya usoni na vile Kenya itanawiri tukiwa pamoja.